kungekuwa na harusi yenye ingefanyika jana, na kwa sababu ya bibi harusi ambaye alisema ya kwamba akona mtu mwingine mali, na mwenye hakuwa amesema hapo awali, hiyo harusi haikufanyika kwa sababu ya hayo maneno yenye alisema. Kitu ingine ni ya kwamba nimemwacha yeye aende afuzu maishani mwake upande ule mwingine, ama atafute bwana mwingine kiroho safi, kwa sababu hata kama alikuwa amesema bila hata kujua, namsamehe yeye, na akikuja tena kusema labda atarudi ama nini, nimemwacha kiroho safi aende afuse upande ule mwingine kabisa katika maishani mwake. Sasa sikuwa na roho mbaya tangu tuanze na yeye. She was to become my wife, na babake alikuwa akona shughuli kuona ya kwamba hii harusi itatimia. Nampongeza babake kwa sababu akuwa na tashwishi ya kwamba hii harusi haitafanyika. Alikuwa anajua ya kwamba hii harusi itafanyika, ilhali tu yeye alikuja mwisho kabla harusi ifanyike, one day before, na akasema haya maneno. That is why the wedding did not go on. Mimi ni mama wa bwana harusi. Tulikuwa tunatarajia harusi ifanyike jana, lakini hakufanyika. Kwa vile msichana alisema apatiwe nafasi, na yeye bado ni mdogo hapa, anangoja, bado ni mdogo, hajafikiria kukua bibi, so akuwa ready. Sasa tumefanyaje? Tumepatia yeye, sitakubali tena yeye akuje, sitakubali tena akuje kwetu, kwa vile amesema yeye bado ni mdogo, ajekuwa msima kufanya harusi. Na tulikuwa kanisa alikuwa na furaha kumlaki yeye.